Pale utakapoona neno mimi basi usifikiri kwa ni Bilali, hapana, ni Mheshimiwa Diwani Kassim Yohana Haule. Ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025 kata ya Makongorosi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Makongorosi ni moja kati ya kata 20 zinazounda wilaya ya Chunya. Kata hii ilianzishwa tangu mwaka 1973. Kata hii ipo katika ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Makongorosi na inaundwa na vitongoji 14 vyenye jumla ya watu wapatao 23,878 ambapo wanawake ni 11,663 na wanaume ni 12,124. Idadi ya kaya zipo 6,174. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, kata hii ilikuwa na idadi ya watu wapatao 18,111 ambapo wanawake walikuwa 9,143 na wanaume walikuwa 9,668 na kaya zilikuwa 3,974. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Makongorosi inao watumishi wa sekta mbalimbali kama ifuatavyo. Utawala yupo mmoja, kilimo wanatakiwa wawepo 3 lakini yupo mmoja, tuna upungufu wa watumishi 2. Mifugo wanatakiwa 3, tuna mtumishi mmoja, tuna upungufu wa watumishi 2. Afisa afya 3, yupo mmoja, tuna upungufu wa 2. Tabibu 3, yupo mmoja, tuna upungufu wa 2. Manesi 3, hali halisi ni 1, upungufu wa 2. Maendeleo ya jamii 3, na tuna upungufu wa 3. Hatuna walimu shule ya msingi wanatakiwa wawepo 87, waliopo ni 47, upungufu ni 40. Lakini hii sijajumlisha, kuna taratibu za uajiri zinaendelea, yawezekana upungufu ukapungua siku hadi siku. Na mpaka jana naongea na afisa elimu kata, anadai kwa tumeahidiwa kupata walimu sio chini ya 12. Kwa hiyo upungufu utaongezeka. Jumla tuna watumishi 108, waliopo 53, tuna upungufu wa watumishi 55. Lipo ongezeko la watumishi kutoka 31 mwaka 2020 na kufikia 53 kwa mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi hawa wanatakiwa kila mmoja kuishi kwenye nyumba ya umma. Hadi sasa iko nyumba moja ya mtumishi wa kilimo na kwa watumishi wasiokuwa walimu, na walimu ziko nyumba 7 tu. Huduma za jamii zilizopo ndani ya kata ya Makongorosi. Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Makongorosi inazo shule za msingi 7 ambapo 6 ni za umma na 1 ni ya binafsi. Shule hizi zina jumla ya wanafunzi wapatao 4,398 ambapo wanawake ni 2,100 na wanaume ni 2,298. Uandikishaji wa wanafunzi kwa darasa la awali na msingi umepanda kutoka 80% kwa mwaka 2020 hadi 112% kwa mwaka 2025. Mahudhurio ya wanafunzi yamepanda kutoka 82% kwa mwaka 2020 hadi kufikia 97% kwa mwaka 2025. Hali ya ufaulu wa wanafunzi wa darasa la 7 imefikia 97% kwa mwaka 2024. Wanafunzi wanaofaulu mtihani wa darasa la 7 wanajiunga na sekondari za kutwa za Kipoka na Makongorosi. Kata inaendelea na ujenzi wa sekondari ya kata. Hadi sasa vyumba 3 kuta zimekamilika, chumba kimoja msingi umekamilika na ujenzi wa ukuta unaendelea. Jengo la utawala ukuta umekamilika. Michango ya ujenzi wa sekondari inaendelea ili kukidhi hitaji la kuanza kupaua majengo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya uwepo wa majengo na thamani katika shule zetu imeendelea kupungua kama jedwali linavyoonyesha hapa chini. Vyumba vya madarasa mahitaji ni 104, vilivyopo ni 65, upungufu 39. Mkakati uliopo ni kuendelea na ujenzi. Matundu ya vyoo mahitaji ni 208, yaliyopo ni 132, upungufu 76. Mkakati uliopo ni kuendelea na ujenzi. Nyumba za walimu mahitaji 87, nyumba za walimu mahitaji ni 87. Pale nadhani kuna mistake kidogo. Upungufu vilivyopo ni 7, kwa hiyo upungufu ni 80. Ofisi za walimu pale tukuweka
Madawati ni 1503, yaliyopo ni 1407, upungufu 46. Utengenezaji wa madawati unaendelea. Shefu 50 zilizopo 12, upungufu 38. Meza 104 zilizopo 61, upungufu 43, na viti ni 104 vilivyopo 72, upungufu 32. Lakini mkakati uliopo ni kuendelea kupunguza upungufu siku hadi siku au mwaka hadi mwaka. Na yote yanafanyika kwa ushirikiano mkubwa kati ya viongozi wa kata, wilaya, ofisi ya Mheshimiwa Mbunge pamoja na jamii. Tuangalie upande wa afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Makongorosi ina vituo tiba viwili ambavyo ni zahanati ya Mwaoga na zahanati binafsi ya Mwananchi. Wananchi wengi wanapata huduma za afya katika kituo cha afya cha Makongorosi kilichopo kata jirani ya Bwawani, ambacho walishiriki kwa kiwango kikubwa kukijenga, na bado ushiriki huo unaendelea. Upo mpango wa ujenzi wa zahanati kwa kitongoji cha Kalungu Juu kwa mwaka 2025. Kalungu Juu wana mpango tuweze kujenga ndani zahanati pale, kwa sababu huduma ya afya kidogo inasumbua. Kwa hiyo ni mpango wetu, na tayari mwenyekiti ameshapewa hilo agizo, anaendelea na vikao kwa ajili ya uratibu. Kilimo na mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituasa kuwa uti wa mgongo wa uchumi wetu ni kilimo. Na mshairi mmoja alishawahi kusema kuwa ukitaka mali utaipata shambani. Wananchi wakati wa Makongorosi hawako nyuma katika kutekeleza kwa vitendo misemo hiyo. Uzalishaji wa mazao umepanda kutoka tani za mazao 13,712 kwa msimu wa mwaka 2019-2020 hadi kufikia tani 19,505 kwa msimu wa mwaka 2023-2024. Changamoto kubwa imekuwa ni migogoro ya wakulima na wafugaji ambao wahalifu wakipatikana wanadhibitiwa kwa mujibu wa sheria. Na washukuru watendaji wangu, jeshi la polisi, uongozi wa wafugaji, wenye viti wa vitongoji na jamii kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa katika utatuzi wa migogoro mara inapojitokeza. Nadhani hapa ndio mheshimiwa alisema kuwa hatujaingiza swala la mbiwe kwa maksudi kwa sababu taarifa zinaenda mbali. Nadhani taarifa yake mmeipata. Maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata yetu haipo nyuma katika kutekeleza uwezeshaji wa jamii kupitia 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Kata ina vikundi vipatavyo 64 ambapo vikundi vya vijana vipo 26, vikundi vya wanawake vipo 36 na walemavu 2. Vikundi vyote vimekwisha pewa jumla ya shilingi 324 milioni. Asilimia ya vikundi imepanda kutoka 62 kwa mwaka 2020 hadi kufikia 88 kwa mwaka 2025. Hapa na mheshimiwa ana maana kuwa mwaka 2020 tulikuwa na asilimia 62 ya uundaji wa vikundi, lakini sasa tumepanda, na ndio maana mpaka sasa tuna vikundi 64 na bado usajili unaendelea. Hali ya marejesho inaridhisha. Uongozi wa kata na vitongoji unahamasisha sana wana vikundi kurejesha mikopo hiyo kwa wakati ili kuwezesha vikundi vingine vyenye sifa kuweza kukopa. Kwa kipindi cha mwaka 2025 vikundi vipya 6 vimeshapata mkopo wa jumla ya shilingi milioni 113. Ni juzi tu tumejadili vikundi 6 vimepita na vimeshapata tayari mikopo yao milioni 113, wanaendelea na shughuli. Na juzi tumejadili tena vikundi 34. Kamati ya mikopo ya wilaya imefika na imeshapitisha. Kwa hiyo bado kuna hatua moja tu mbele. Inawezekana tukawa na vikundi vingine zaidi ambavyo vitapata fedha. Hongereni sana. Ni rai yangu kuomba wewe mwenyekiti na wajumbe washauri wana vikundi kufanya marejesho ya mikopo ili vikundi vingine viweze kukopa na hata kuongeza imani kwa mkopeshaji. Huduma ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya mtandao wa maji kwa kata ya Makongorosi unazidi kuimarika siku hadi siku.
Hadi sasa asilimia utoaji wa huduma ya maji kwa kata hii ni asilimia 34 kwa mujibu wa bodi ya chombo cha watumia maji. Kwa kipindi cha mwaka 2022 ilikuwa ni asilimia 25. Ni matarajio ya huduma kupanda kwa mkakati uliopo na usambazaji wa maji. Hadi sasa jumla ya kaya 437 zina bomba za maji na vituo 13 zinazotoa huduma kwa kaya 680 na kuwa na jumla ya kaya 1117 zinazohudumiwa na chombo cha maji. Kwa mwaka wa fedha 2024-2025 vitongoji vya Mwaoga na Songambele wametengewa jumla ya shilingi milioni 250. Wanasambaziwa maji safi na salama. Kitongoji cha Kalungu upimaji unaendelea ili waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa ujumla ninyi ni mashahidi, huduma ya upatikanaji wa maji kupitia chombo cha maji Makongorosi unaimarika siku hadi siku. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante. Huduma ya umeme. Katika swala zima la usambazaji wa umeme, vitongoji vyote vimepata umeme. Zoezi la huduma hii kusambazwa kwenye kaya linaendelea. Hadi sasa tuna asilimia 100 ya kufikiwa na umeme kwa vitongoji vyote vya kata ya Makongorosi. Hii imetokana na juhudi zangu binafsi na ushirikiano mkubwa naopata kutoka kwako na vitongoji na viongozi wengine katika umoja. Hakika umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Huduma ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya barabara kwa kipindi cha miaka 5 nayo haikubaki nyuma. Kwa kipindi hiki barabara inayounganisha mkoa wa Songwe na Mbeya kutoka kitongoji cha Songambele hadi Kalungu chini mkoa wa Songwe ililimwa na matengenezo yamekuwa yakifanyika. Aidha, barabara ya Makongorosi Kalungu imelimwa. Shida ni kwenye culvert ambapo serikali kuu imetenga kwenye bajeti ya 2025-2026 jumla shilingi milioni 100 kwa ajili ya matengenezo ya hiyo culvert. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nyakati mbalimbali mimi pamoja na viongozi wenzangu wa kitongoji tumekuwa tukilima barabara za mitaa kadiri ya uwezo wetu. Nawashukuru sana viongozi wenzangu wa vitongoji na mataa kwa ushirikiano wao katika kulisukuma gurudumu la maendeleo ya kata hii kwa moyo na uzalendo mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa. Miradi hii ni kama ifuatavyo. Upo ujenzi wa madarasa 2 na ofisi 1 shule ya msingi Kilombero. Pale tulipokea toka serikali kuu milioni 40. Ujenzi umekamilika. Yapo madarasa 5 shule ya msingi Umoja tu. Tulipokea toka serikali kuu milioni 100. Zote zimetumika na ujenzi umekamilika. Ujenzi wa madarasa 3 shule ya msingi Kalungu tulipokea milioni 60. Ujenzi umekamilika. Namba 4 ni ujenzi wa shule mpya ya Amani. Tulipokea milioni 544 na laki 5. Zilizosomwa kutoka serikali kuu ilikuwa ni milioni 538 na laki 5. Hii milioni 6 ilikuwa ni mchango wa wananchi. Shule imekamilika. Na juzi kamati ya bunge ilikuja kwa ajili ya kuja kuona ujenzi wenyewe na wameridhika na wanawapongeza sana wana Makongorosi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Vile vile tumepokea jumla ya shilingi milioni 15 na laki 4 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya msingi Umoja tu. Ujenzi ulishakamilika. Tumepokea pia milioni 15 na laki 4 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo 14 shule ya msingi Kalungu. Tayari ujenzi umekamilika. Ujenzi wa darasa 1 shule ya msingi Nyerere tulipokea jumla ya milioni 12 na laki 5. Ujenzi umekamilika. Tulipokea vile vile milioni 6 na laki 6 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa matundu 12 ya vyoo shule ya msingi Kilombero. Ujenzi umekamilika. Ujenzi wa vyoo matundu 3 shule ya msingi Nyerere tulipokea jumla ya shilingi milioni 6. Ujenzi umekamilika. Vile vile tunaendelea na ujenzi wa soko la matunda kwa ajili ya kupunguza kero kwa wafanyabiashara wetu. Tulipokea jumla ya shilingi milioni 54 na laki 8.
Katika hiyo milioni 54,800,000 tumshukuru sana mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani kwa juhudi zao, kwa sababu bila juhudi zao tusingefikia hatua hii. Kwa hiyo katika hiyo mfuko wa jimbo mara kwanza tulipokea milioni 1,800,000 na tutazidi kupokea zingine na kufikia hizi milioni 54,800,000. Tunashukuru sana mheshimiwa mbunge kwa juhudi zako na kufikia hatua hii. Hili soko tumeshajenga tayari. Kilichobaki pale ni uwekaji wa meza kwa maana ya vizimba. Ni mashahidi mnaopitia pale. Juzi tulikuwa tunapima, tunatarajia kuwa na vizimba 120. Kwa hiyo wafanyabiashara 120 wataingia pale baada ya kukamilisha hiyo shughuli. CCM oyee! Vile tumepokea jumla ya shilingi milioni 250 za usambazaji wa maji safi na salama katika vitongoji vya Mwaoga. Kata yetu inatoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutoa fedha nyingi za miradi ya maendeleo ambayo ni jumla ya shilingi bilioni 1,105 na 200,000 zimeingia katika kipindi cha 2025. Hongereni sana wana Makongolosi na hongereni sana kwa viongozi wetu. Ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zake ni wa kuridhisha. Wananchi wamekuwa wakishirikishwa vyema katika swala zima la ulinzi shirikishi jamii na pia kutoa taarifa za uhalifu mali yanapojitokeza. Nimemwagiza polisi kata kuhuisha vikundi vya ulinzi shirikishi jamii kwa kila kitongoji ili kupambana na uhalifu mdogo mdogo mitaani. Kwa mwaka 2024 yalijitokeza mauaji ambapo kwa msaada wa jeshi la polisi na wananchi wahalifu walikamatwa na taratibu za kisheria zinaendelea. Utatuzi wa migogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya majukumu yangu ni utatuzi wa kero mbalimbali katika jamii. Utatuzi huu unaufanya kupitia mikutano ya mara kwa mara inayoifanya ndani ya kata yangu na kero za mtu mmoja kupitia ofisi ya diwani. Ni imani yangu kwa wanajamii wanaridhika na ninachokifanya kwa mujibu wa miongozo mbalimbali. Na siishi hapo, bado nitaendelea na utatuzi wa migogoro. Ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata yetu imepiga hatua kubwa sana katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Kwa kipindi cha mwaka 2020-2021 kata ilikuwa inakusanya jumla ya shilingi milioni 25, ambapo mwaka 2023-2024 ukusanyaji umefikia milioni 78,900,000 kati ya makisio ya milioni 80. Kata inaendelea kusimamia kwa karibu ukusanyaji wa mapato na kubuni vyanzo vipya ili na inalenga kukusanya jumla ya shilingi milioni 100 kwa kipindi cha mwaka 2024-2025. Na mpaka sasa kwa taarifa za uhasibu tumeshafikisha milioni 70. Kwa hiyo tunajitahidi sisi watendaji kutekeleza ilani ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachukua tena fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wa chama na serikali kwa ushirikiano uliotukuka katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama silaha namba 1 katika uboreshaji wa maisha bora kwa kila Tanzania. Ni matumaini yetu kuwa kwa pamoja kwa umoja wetu tutashinda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki mamlaka ya mji mdogo Makongolosi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naomba kuwasilisha Kasim Haule, Mheshimiwa Diwani wa kata Makongolosi. Mimi diwani, mbunge na rais. Lakini pia nitoe ufafanuzi. Mtendaji amejumuisha. Nitaka mkutano huu uondoke mna majibu mazuri. Tukisema umeme vitongoji vyote unavyo, hamtatoka na majibu. Mmenichagua mimi kuwa diwani, Mkuyuni kulikuwa hakuna umeme, leo unawaka. Mlinichagua mimi kuwa diwani, TRA kulikuwa hakuna umeme, leo umeme unawaka. Mlinichagua kwa mimi diwani Manyanya, hakuna umeme, leo umeme unawaka. Mlinichagua mimi kuwa diwani Songa Mbele, hakuna umeme, leo umeme unawaka. Mlinichagua kuwa diwani Kalungu Juu, umeme ulikuwa hakuna, leo umeme unawaka.
Kwa hiyo nataka nichangie, muangalie diwani wenu ni jinsi gani nilipopambana kuleta maendeleo kwenye kata hii. Lakini pia kuna swali nimeletewa hapa. Ni kweli nataka nijibu kwa niaba ya mjumbe. Kalungu tulitengeneza kivuko. Bahati mbaya na bahati nzuri kile kivuko kilienda na maji. Baada ya kwenda na maji nilimpigia mbunge tukashirikiana naye kwa bana wa TARURA, wakatutengea fedha milioni 100, ambayo hii fedha ilitakiwa daraja hili lijengwe toka mwaka jana. Lakini ndugu zangu, sisi ni wawazi, tuko chama kimoja, na mheshimiwa mbunge yuko hapa, bosi wangu. Niseme tu, hizi fedha mlizotengewa kujenga daraja la Kalungu, bahati mbaya hizo fedha hatujaletewa kujenga lile daraja. Kwa hiyo mimi diwani wenu nikafanya jitihada za makusudi, nikawachukua TARURA nikawaleta pale kwa wana Kalungu. Mvua zikiwa nyingi watagawanyika wananchi wangu, watashindwa mawasiliano ya kuja huku Makongorosi. Kwa hiyo hivi saizi tena hapo tunaongea na mbunge anasikia, naye akakazie huko akienda. Wametuahidi kutuletea milioni 100 tena mwezi wa 8. Wanasema mwezi wa 8 fedha zitaingia na daraja litaanza kujengwa pale Kalungu. Sasa ni watoe wasiwasi wana Kalungu. Sisi serikali tuko na nyie na viongozi wetu tunawapambania usiku na mchana. Kwa hiyo daraja lenu litajengwa.